Katika kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya yule dada ambaye anawatesa wanga kwa adhkari, ambayo nakumbuka tulishawahi kuisema na nikawatajia idadi ambayo anayofanya. Naam, lakini tukaishilia kuna sehemu ambako tukasema kwamba nini kilitokea baada ya dada yule kufanya adhkari hile. Watukufu wa Islam, tunaelekezana majambo haya kwa maksadi na makusudio hasa, lengo tuweze kujisaidia sisi wenyewe kwa yale madogo madogo. Matokeo yake ndo tunakuja kuvamiwa kwenye midomo, tunaangukia kwenye midomo ya mamba, na huu ndo mtihani mzito. Tunaangukia sehemu ambazo sio sahihi. Mwisho wa siku unakuja kukutana na mtu anataka kufanyia tiba, anaomba kwanza nywele za sehemu zako za siri, anaomba kucha zako, anaomba nywele za kwapani, anaomba nguo yako ya ndani, na anataka kufanyia tiba. Huu ni mtihani. Ndoa nyingi za watu zimekufa kwa sababu ya kuto kufata tiba iliyokuwa sahihi. Na hapa ndo watu wengi tunafeli, na ndo maana tunapeana hivi vitu watukufu wa Islam. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema, yule mwenye kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa njia. Na watu wanaposhikwa na majambo wakimbilie kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafiru ila Allah. Kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnapozongwa na majambo yenu. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye sisi anatuona majambo yake, majambo yetu tunapoyaegemeza kwake, Allah ndo atakuwa msaidizi wetu wa majambo yetu. Na iwapo tusipojiegemeza kwa Allah, msaidizi wetu atakuwa shetani. Tumefahamiana vizuri eh? Ndo hatima ya siku ukishafika tu mtu pale akwambia lala usiniambie hata jambo lako, nishajua unachoumwa wewe. Unaumwa nini unajua? Wewe bwana unaumwa kadha. Wewe umegombana na mkeo. Unasema naam, hamna jitu zuri kama hili. Sijasema shida zangu tu kesha niambia. Mchanifahamu, unaona hatari hiyo. Siku nitakuja kueleza kwa nini wanajua. Si yale mashetani mawili ndio yanatoa habari. Wewe unaibiwa bure tu. Ya mtume yalikuwa hayana uwezo kutoa habari kupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yalisilimu. Ya mimi na wewe shekhe uwezo huo nao, ndio ukuta mtu anakuambia mpaka chakula ulichokula jana nakutajia alikiwa anaona vipi. Hiyo sio mada yangu. Pointi yangu, tutakuja kuangukia watu wa sampuli kama hii, hatima ya siku tutaangukia kwenye mikono mibaya. Mwenyezi Mungu ashasema kwenye Qur'an, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijisum min amali shaitan fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Innamal khamru, hakika ya pombe, naam, na kamari, naam, na kupiga ramli, kufanya leta ta'ir. Kuna ramli walikuwa wakitumia Waarabu zamani kwa kurusha ndege au njiwa. Wakimrusha njiwa akienda juu moja kwa moja, wanasema mwaka huu utakuwa mwaka wa neema. Akienda upande wa huku, wanasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa jua. Naam, lakini yote ni design tu ya tofauti ya kufanya, lakini ramli ni ile kutazamia. Kwa sababu ghaibu anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema alimul ghaibi. Elimu hii ya ghaibu hii, fala yudhihiru ala ghaibihi ahada. Hakumdhihirishia kiumbe wake hata mmoja. Illa man irtadha min rasuli. Isipokuwa katika mitume tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kama miujiza. Katika mitume Allah amewapa kama muujiza. Lakini sio ghaibu. Ghaibu anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala peka yake. Tumefahamiana vizuri eh? Mtume mwenyewe anasema, laiti ningelikuwa najua ghaibu mimi, basi ningekithirisha kufanya amali kweli kweli. Ukikuta jambo la ghaibu mtume kalijua, basi tayari hilo Allah kashamfunulia, kashampa tayari ufunuo kwamba kitatokea hiki, kitakuwa hivi. Tunapata ushahidi kwamba ghaibu anaijua Allah peka yake katika ile hadithi ya Jibril. Pende Jibril amemjia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amuuliza mtume sallallahu alayhi wasallama, alimni ani saa, nijulishe ni kuhusiana na habari ya kiyama. Jibril anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallama, kisa kirefu, alikuja mtu alichomoza mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama, itala alaina rajulun shadidun bayadhi thiyabi, mbele ya masahaba kina Umar kina nani, yule mtu fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, yani akakusanya yale magoti yake mpaka kwenye magoti ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akaanza kumuuliza maswali, ya Rasulullah, nijulishe kuhusiana na Uislamu, nijulishe kuhusiana na
na masala isiyo ya na hija kadha kadha mwisho masala ya ihsani mwisho wa siku akaja kumwambia alimni anisaa yani yule bwana yule aliyochomoza mbele yao pale mwenye nguo nyeupe nywele zake nyeusi anauliza maswali lakini pointi yangu ni hapa katika saa kiyama amuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam alimni anisaa mtume alimjibu vipi yule bwana alimwambia alimwambia vipi alimwambia alimni anisaa akamwambia hakika mwenye kuuliza anajua zaidi kuliko mwenye kuulizwa yule muuliza yule anauliza hilo swali anajua zaidi habari za kiyama kuliko muulizwaji ambaye ni mtume amwambia hilo mimi sijui kama ingalikuwa mtume yajua ghaibu angemwambia kiyama kitatoka siku fulani kiyama kitakuwa tarehe fulani mwezi fulani mal mas'ulu bi'alama minasail hakuwa muulizwa muulizaji anajua zaidi yule anayotaka kuniuliza kuliko anayeulizwa mtume alimwambia Jibril na yule Jibril na yule mtu mweupe ambaye alichomoza pale mbele yao alikuwa ni Jibril alikuwa ni malaika alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili hiyo tunakuja katika sala la ghaibu mtu umefika tusemwambia stop wewe una tatizo la nguvu za kiume ukikutana na mkeo habari haziendi hasa hilo si ndo janga tu la taifa shehe watu wengi washasibiwa na hilo jambo shehe wewe unakuja kumkadiria mtu jambo hilo kwa ajili hiyo tukikosa kufahamishana haya majambo tutaangukia kwenye midomo ya mamba tutaangukia sehemu mbaya hatimaye siku tutakuja kukilaumu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Allah kwa kusema siku hizi hamna bana wasomaji hamna wa mambo ya rukia siku hizi hamna mambo ya dua siku hizi hamna chochote waongo tu utakuja kupata madhambi kumbe kwa kuto kutafuta sehemu iliyokuwa sahihi kwa ajili hiyo ndio maana tunaelimishana baadhi ya majambo tujisaidie sisi wenyewe lile unaloona kwamba hili nitamtafuta fulani atanisaidia mtafute hili unaliona liko ndani ya uwezo wako lifanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono watukufu wa Islam bila kupoteza muda na muda wenyewe unakwenda kweli kweli pointi yangu ilikuwa ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumalizia kile kisa cha yule bibie ambaye alifikwa na mashakil baada ya kumfanzia dua kuondokwa na ile mashakil pindi alipotaka kuhitaji wikaya sasa kinga ndipo tulimpa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala adumu nayo alafu baadaye tulimuongezea na kitu cha ziada pia na wewe nitakueleza hicho kitu ambacho tulichomuongezea bibi huyu kilichotokea katika majambo yaliyotokea pale nyumbani kwake kwanza wale wabaya walimfuata uso kwa mdomo walimwambia je ile biashara yako ya chapati ufungue wallahi thumma wallahi ai walimfuata uso kwa mdomo akaona kitu cha ajabu mno ambia huyu watu memisi bwana chapati zako sijui ni nani muda mrefu tunaomba bwana fungua ile biashara yako ya chapati yeye mwenyewe alistaajabu akaniuliza Maalim Shabani ndio kanifuata mdada miongoni mwa watu wa mtaani mwanamke mwenzangu anyambia ile biashara yako ya chapati fungua nikamwambia wallahi washashindwa hao kwa kisabu ulichowapa kile washashindwa tayari wanaona sasa huyu tukiendelea hata kumfungia biashara zake atakuja kufa mtu hapa watukufu wa Islam hakufungua chapati alifungua biashara nyingine nisitaje sije kaa kumbe ndo wako hapo wanamsikia alifungua biashara nyingine ile biashara akianza ile saa 2 ikifika saa 3 ile biashara imekwisha imerudi kama zamani maana yake ni nini watukufu wa Islam vile vifungo vya wanga ambavyo walikopo wamemfungia na kumtesa wamemuogopa wamefungua wenyewe hilo moja katika tukio ambalo lililotokea pale mtaani jambo la pili katika wazee wa pale mtaani kuna mzee mmoja ilitokea hali kama amekabwa na mtu hapa shingoni mtu kakukaba afu kakubana kwenye ukuta namna hivi kitu kimemshika kilichotokea yule mama akasikia yule mdada akasikia mzee fulani anaumwa yule bwana kila linalotokea alikopa ananipigia mimi simu. Ambe Maalim we, mmoja katika wale wazee ambao alikuwa anakuja nyumbani sana, mkwe, anaumwa. Nikamwambia usinyanyue mguu mosi wala mguu pili kwenda kumtazama. Unajua ukishakuwa wewe ndio umemtazama na ukienda atakuomba huyo umsomee japo suratul Fatiha kwa hicho kinacho. Na ukithubutu kumsomea atapona kweli huyo. Kwa sababu wewe ndio umefanya na wewe ndio umemtandika. Umeshanifahamu vizuri huyo atazunguka kwa waganga wake akishirikina hataweza kupona sharti arudi kwako wewe. Umsomee japo kwenye maji sura kadhaa umpe na umsafiania hasa umwambie Mwenyezi Mungu umpe shifa atapona lakini usiende. Na nikamwambia huo mtihani kama utaambukiza kwa watu wawili, watatu, wanne basi hao wote watakuwa ni wachawi na kweli hatukukaa muda tukasikia mzee mwingine tatizo kama lile.
Hatukukaa tukasikia mama mwingine na tukasikia mzee. Na wakienda hospitali wakipima, hakuna kinachoonekana. Watukufu wa Islam, haya ndio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio majina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na siku moja, miongoni mwa masiku, mzee mmoja katika wale wazee, alikuwa anakwenda kisimani na ndoo yake. Walivofika hivi na yule dada naye alikuwa anakwenda bombani. Wakakutana hivi, yule mzee alitupa ndoo zake akakimbia. Mpaka waliokuwa pale wakashangaa, yule mzee anakimbia nini? Au una utani naye? Yule alicheka tu, yule dada akakaa kimya. Watukufu wa Islam, haya tunaelezana sio kuburudishana, ili msikie Mwalim Shabana akikupa visa. Ah, unavinasisimua kweli kweli. Hasha wakala. Atupeane visa vya kusisimua ili msisimke. Tunakupa na wewe ili na wewe ufanye. Sawa sawa? Mwisho wa siku ndio utakuja kwa baba na mtu bana, mimi na karama nzito shekhe. Kikonesha kidole tu shekhe wapona shekhe. Mimi na kitu kizito, mtu akuja nyumbani kwako anakuambia mimi natoa vitu hapa. Sawa sawa? Vitu vinachimbiwa kwa mazingaombwe, alafu vinatolewa hivyo hivyo na pesa unapigwa. Kwa ajili hiyo tutakuja kuangukia kwenye mikono hiyo, hatima siku tutakitukana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunarudi pale pale, wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Na ninayegemeza majambo yangu kwa Allah, hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake. Inna Allah basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu anawaona waja wake vizuri mno. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu wa Islam, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, ile mtu ambaye mwenye kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yule mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kisawa sawa, Mungu atampa njia ya kutokea. Watukufu wa Islam, Qur'ani inatosha, majina ya Allah yanatosha, adhkari ndio mpango mzima. Kaa chini muislamu, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allahu ya mumitu ya muntakim. Naam, kiboko hii mpaka mimi kuna siku moja nawaambia nyinyi wanga mtadhalilika. Nawaambiaga na narudia tena, mtadhalilika kisawa sawa, na Mungu aendelee kuwadhalilisha. Mandhari Allah ametupa uhai na pumzi bado zipo, tutaendelea kuwaelekeza waja wa Allah na mtaendelea kudhalilika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika watu aniuliza, hivi Mwalim Shabani, una uthubutu gani kuzungumza kwenye media na unajua kwamba watu wanasikiliza, watu sampuli tofauti tofauti, kuambia wanga mtadhalilika, hivi uwaogopi? Watukufu wa Islam wanasema mwanga mbele ya Qur'ani hafui dafu. Mwanga mbele ya majina ya Allah hafui dafu. Ukikuta hivyo mwenyewe mchanganyaji wa habari. Yaani nusu nyekundu, nusu blue. Unachanganya changanya habari, yani kidogo kwenye nyanga, kidogo kwenye Qur'ani. Kidogo kwenye mambo ya makaburini, fukia vitu kidogo nje hapa. Uko hivyo. Lakini kama umenyooka hivi kama huyo unamtegemea Allah kisawa sawa, fahuwa hasbu. Allah natosha sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatosha sana. Watukufu wa Islam, hivi visa ni vingi mno. Kama yule mdada mwingine Omani naye alifanya dua, hiyo dua pia nitakuja kuwaelekeza alisoma maneno gani mpaka ikafikia hatua wale wanga wale anawaona usingizini wanampigia magoti, wanaambia shehe usisome hivi. Hiyo ndoto inajirudia, usisome hivi, unavyosoma utatuua. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kheri. Watukufu wa Islam, na nyinyi mnaendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi, kama kawaida yetu zawadi yetu chache ipo, maushifa tunayo. Watu wanaanza kusema kwani maushifa haya kazi yake nini? Waza watu kujiuliza, tumeambiwa maushifa ama ushifa. Haya ni maushifa. Watukufu wa Islam, haya hayana zafarani, hayana chochote humu ndani. Sio kwamba zafarani ni haramu, tuelewe tufahamiane uzuri jamani. Mimi sijaweka zafarani humu. Nimeyasomea tu haya maushifa. Maana anaweza kuja kuona sehemu mtu kaandika labda kombe, akasema kombe bana lifai bana lalala. Yako makombe kweli inachanganywa na ushirikina ndani mwe? Yako makombe sahihi. Mtu anakuandikia maneno ya Allah kama ayat kursi, anakuandikia surati al-Fatiha, unasemaje hii ni haramu? Si haramu. Sasa haya maushifa kazi yake kubwa ya Sheikh mkamatata mwanga Mozambiki haya. Hichi kisa nakumbuka ni Sheikh kisema mdada mmoja alirashia ndani. Walipofika asubuhi wakakuta kuna mbibi yupo ndani na hali ya kwao milango wamefunga. Kwa ajili hiyo na wewe yachukue yatumie. Macho yako yanakuuma, yanawasha, unachukua tu kidogo unaweka kwenye macho, unachukua hivi vifiniko vitatu tu unakunywa. Mengine unaweza ukachukua ukapaka sehemu husika. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala jambo lako litakuwa ni lenye kuisha. Naam, hii ibtalu sihiri ni kwa ajili ya kuondosha sihiri katika mwili kwa wale wenye mashakili
wanaosibiwa na sihiri, unatembewa na vitu mwilini, miguu unasikia mara ganzi, miguu ya wakamoto, tumbo mara ngine la wakamoto. Ukienda hospitali waambiwa bwana sisi hatuoni chochote, ukipima miguu ganzi lakini kipima miguu iko sawa. Mshanifahamu vizuri, mara ngine kichwa cha uma kisawa sawa, au sivyo? Basi chukua hii ibtalu sihiri, hii utaitumia katika matumizi ya kijiko kimoja tu, na sana sana unatumia katika uji, ni mujarabu sana. Kama sihiri ipo ndani ya mwili wako, kuna mambo mawili yanatokea katika hii dawa. Lazima utatapika au utaharisha kama sihiri kweli imo. Na kama sihiri amna, ukitumia hii dawa utakuta tu ni hali ya kawaida. Naam. Haya ni mafuta ya Hizbul Bahr. Mafuta haya ni mujarabu sana. Mafuta haya watukufu wa Islam, kwa wale wenye hasadi, lakini hasadi ile ya kichawi, sio hasadi ile ambayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna husuda ile ya kawaida na kuna hasadi ile ya kichawi, yani mwanga anakwenda kwa mganga au kwa mshirikina hasa na kukusudia kwa jina lako. Nakumbuka katika vipindi vilivyopita nishaikueleza, anakuandika jina lako mafundo saba, kisha anaenda kufukia kaburini, kisha ananuia kabisa mtu huyu kama ataweza kunyanyuka hapa, basi kama huyu maiti ana uwezo wa kunyanyuka na fulani niliofukia majina yake hapa anyanyuke kimaisha. Ndio nakusudia hasadi za sampuli kama hizi za kichawi. Basi tumia haya mafuta ya Hizbul Bahr. Hiyo miguu kwa kamoto paka mafuta haya. Kichwa cha uma, macho ya uma, paka humu chini ya macho, paka kwenye kichwa mafuta haya. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni mwenye kupata natija. Watukufu wa Islam, hapa tuna hii dawa pia ya vidonda vya tumbo. Wale wenye kusibia maradhi ya vidonda vya tumbo wanaweza kuitumia hii dawa pia. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, hizi dawa ni asbabi. Mponyeshaji ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho ambalo nawahusie ni tena na tena na tena na tena. Matabibu tupo wengi sana. Matabibu feki wamo humo, na matabibu sio feki pia wamo. Wakweli wamo na waongo pia wamo. Mshanifahamu vizuri eh? Umakini unahitajika wa hali ya juu sana. Hata kama una shida, ukienda mtu anataka kukutibia, muulize, "Sheikh, unatumia usulubu gani kwenye tiba yako?" Sije kana ingia kwenye tiba tena ukaanza kunipa nishato wa gharama, alafu unaanza kuniambia nilete kuku mwekundu, afu kichwa chenye hichi chukua nenda kafukie kwenye mlango wa nyumba yako, au kichwa hichi ni au wewe chinje mbuzi lakini wewe mwenyewe usile, wewe unatakiwa upake tu damu mwili mzima, vitu kama hivyo. Kuchinja shekhe imesihi na imethibiti kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, imesihi. Lakini namna ya watu wanavochinja wanafungua milango ya ushirikina. Sasa wewe unaenda kwa tabibu kutafuta tiba, shekhe kuwa makini, na ikiwezekana hata kumuuliza yule mtu, bwana unatumia njia gani na utaratibu upi kati ya kunisaidia, akueleze. Naam, usimone haya kwa sababu unatafuta kwenye tiba pia ni ibada. Unatafuta radhi za Allah pia unajitibia. Unaweza kujitibia na ndio uhai wako ndio umekwisha, ukamshirikisha Allah, ukaondoka na ushirikina, ikawa balaa zito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tuwe makini. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu hivi. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.